Mtu alikuwa ananiambia, ananiambia yeye hajafanya lolote, yeye hajakosea mtu. Wamempiga bure. Wewe unaketi nini? Simama! Simamisha hii jamaa. The officers who assault the deceased in this matter alleged that he created disturbances. Hajakosea mtu, nimpeleke kwa nyumba yeye akufe. Baadaye unajua ile kwa ni kama imekuwa brutal killing. This is the story of a young man who was called Nicholas Odongo, aka Totes.